Karibu katika kipindi cha Yesu Uhai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na maombi yetu ya familia na leo ni siku yetu ya 11 katika kuomba. Na tunamuomba Mungu atujalie ndani yetu moyo au roho ya kuwajali wengine. Moyo au roho ya kuwajali wengine. Inatokea mara nyingi katika familia. Wakati familia iko chini, labda kiuchumi, mnashikamana vizuri, mnapambana pamoja, mnatia nia moja, mnafanya pamoja. Lakini ghafla mnapokuja kuinuliwa kwenye eneo kama hilo, unashangaa kumetokea tu hali ambayo watu mnaanza kuchukiana, kunakuwa hakuna kujaliana, mtu anaanza kuvutia vitu vyote upande wake, hajali familia, hajali maendeleo ya pamoja, anaanza kuviangalia vitu katika jicho la ubinafsi zaidi kuliko kutazama kwa pamoja. Kwa hiyo ni muhimu sana tukatenga muda wa kuomba neema ya Mungu isimame pamoja nasi na nguvu yake iwe juu yetu, ili ndani yetu tuwe na roho ya kuwajali wengine. Sije ikawa wewe ndio unainuka, unaanza kuwa mbinafsi, unaanza kuvutia vitu vyote upande wako. Katika ndoa kumekuwa na ugomvi wa kila namna, huyu anajali mambo yake mwenyewe, hajali mambo ya mtu mwingine. Tunahitaji hiyo neema ya Mungu ili iweze kupita kwenye maisha, ili tuweze kujengwa na kuimarishwa. Na roho hii inakwenda mbali. Kuna watu wengine wanakuwa na ubinafsi wa kutaka kujilimbikizia mali wenyewe. Kwa sababu hiyo anakuwa tayari hata kuwatoa kafara ndugu zake, kwenda kwa waganga, kwenda kwenye uchawi, ili kufunga maisha ya wengine vitu vingi apate yeye. Jambo hili hatuwezi kuliacha likaendelea kushamili, kutamalaki na kupata nguvu katika familia zetu. Lazima tuwe na muda wa kutosha, tutenge muda wa kutosha kuikemea hiyo roho ili iondoke na kuumbike moyo au roho ya kuwajali wengine. Na tunasoma katika Wafilipi sura ya 2 aya ya 4. Wafilipi sura ya 2 aya ya 4 anasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Kama hii roho itaumbika kwenye familia, maana yake familia zitakuwa na nguvu ya mafanikio. Kinachotukwamisha, kinachoturudisha nyuma, kinachofanya tutendeane mambo mengi mabaya, ni kwa sababu mimi najihesabu kuwa bora kuliko mwingine. Sijali mambo ya mtu mwingine yoyote. Ninajali ya kwangu tu peke yangu. Kwa sababu hiyo niko tayari kuumiza mwingine, niko tayari kutesa mwingine, niko tayari kuona mwingine amekaa mahali pa machozi, ili mimi nitengeneze furaha yangu binafsi, nitengeneze maisha yangu mwenyewe ambayo ninaona yananipa raha. Kwa hiyo tunapaswa kuikemea hii roho ya ubinafsi isitawale kabisa katika maisha. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza na kushukuru kwa neema hii kubwa ambayo unatupa. Asante kwa ajili ya kuumba roho mpya hii ndani yetu ambayo tunahitaji sana katika mazingira tunayoyapitia. Tumekwisha umizana, tumekwisha chomana kwa maumivu mengi, kwa sababu kila mmoja anajali mambo yake mwenyewe, kila mmoja anaangalia mambo yake mwenyewe. Lakini saa imefika, e Bwana, tunasimama malangoni pa nyumba zetu, tunakemea na kuharibu hiyo roho ya ubinafsi inayoinuka. Tunaumba, e Bwana, roho ya upendo, tunaumba roho ya utu wema, tunaumba roho ya kuwajali wengine iumbike ndani ya mioyo yetu, iumbike ndani ya moyo wa familia. Iangalie familia ya ndugu huyu anayesikiliza, neema yako iwe pamoja nayo. Ukamuumbie roho njema katika moyo wake, ukamuumbie roho njema katika moyo wa familia. Kila mmoja katika familia ajue kumhesabu mwingine kuwa ni bora kuliko mwingine, ajue kumjali mwingine. Neema ya Bwana iwe juu yao, fadhili za Bwana ziwafunike, ziwafunike, ziwafunike mahali popote ambapo roho ya ubinafsi imeinuka na kuleta maumivu na kuleta madhara. Kila mtu anajiona yeye ni bora kuliko mwingine. Ninaishusha kwa jina la Yesu, ninaishusha kwa jina la Yesu. Mahali popote ambapo roho ya ubinafsi imeharibu mambo mengi ambayo waliyajenga kwa pamoja, kwa upendo, kwa bidii, ninaivunja hiyo roho kwa jina la Yesu. Isiendelee kutenda kazi mioyoni mwao, isiendelee kutenda kazi mioyoni mwao. Kawainue tena Bwana mahali pa upendo, kawainue mahali pa kujaliana na kuhesabiana kuwa ni bora, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wasaidie Bwana, washike mkono kwa neema yako, washike mkono kwa neema yako mahali popote ambapo wametendeana hila, wameumizana kwa sababu ya ubinafsi
binafsi, mahali popote ambapo watu wamekuwa tayari hata kutoa uhai wa wengine ili wapate faida yao wenyewe. Neema yako ikawe juu ya familia yao, neema yako ikawe juu ya familia yao, waokoe na uwaponye e Bwana, waokoe na uwaponye. Neema ya Yesu ipite saa hii, neema ya Yesu ipite saa hii. Ninatamka wokovu kwa jina la Yesu, ninatamka wokovu kwa jina la Yesu. Hiyo mioyo yenye ubinafsi yeyushwe, yeyushwe, yeyushwe kwa jina la Yesu. Na wengine kwa sababu ya huo binafsi wamekuwa tayari hata kuyatoa maisha ya wengine, ninaachilia neema yako, ninaachilia neema yako, ikomboe mioyo yao, ikomboe mioyo yao, isifungwe na hiyo roho, isifungwe na hiyo roho, isifungwe na hiyo roho. Hayo madhara ambayo shetani anataka kuyaleta kupitia roho ya ubinafsi, ninayavunja na kuyaharibu. Hayatafanikiwa kwenye familia hii, hayatafanikiwa kwenye familia hii, hayatafanikiwa kwenye familia hii, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Ninaumba moyo mpya, ninaumba moyo mpya, ninaumba moyo mpya, ninaumba roho mpya ndani yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Iumbike kwao, iumbike kwao, iumbike kwao. Bwana watengeneze, Bwana watengeneze, Bwana watengeneze, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Pendo, Mungu akubariki na uwe na siku njema. Niombe kukushirikisha jambo hili. Tarehe 2 ya mwezi wa 7 tutakuwa na ibada ya shukrani ya maombi ya familia, na tutaifanyia huko Sambasha ambako tunaendelea na maombi. Sambasha iko kilomita 16 kutoka Arusha mjini. Unaweza kufika kabisa eneo hilo vizuri. Ninao marafiki wengi katika mji wa Arusha. Karibu tujumuike pamoja. Fanya maandalizi ya kushiriki pamoja nasi. Tutaendelea kutoa maelekezo. Itakuwa ni ibada ya shangwe, itakuwa ni ibada ya sifa, itakuwa ni ibada ya kumtukuza Mungu. Tutafurahi sana ikiwa utajumuika pamoja nasi. Mungu akubariki sana.